Yes, tupo kwenye set na tunaendelea kushoot. Tayari uko pale, umeelewa? Na mzee anapotoka kwenda iwe ni pale. Ah. Yaani wewe ulikuja ili akisha ni cross na mimi nitembee. Ndabidi tu ni hivi. Na kasi mama mzee kutoka. Alafu niendelee kidogo. Bas. After the movie. 1 2 3 action. Yes! Yes! Cut. Grace, can you come and listen to me? Grace, you're from the end of my life. Action! Grace! Nini kimetokea? Inawezekana. Vu, vu. Action! Nini kimetokea? Inawezekana. Kwa hiyo akimaliza huko Anafurudi na wewe ndio. Ili huyu akija aongeze speed ya kule. Action. Nishike. Sasa kufusha.